Next, Mheshimiwa Jeremia Kioni, Secretary General wa Jubilee. Comrades power! Comrades power! Nimekuja hapa na nimebeba salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia nimebeba salamu za wazee wa Kikikuyu, marafiki wa karibu sana wa mzee ama the birthday boy, mzee Senator Oburu. Nimesema hivyo kwa sababu miaka miwili iliyopita ama mwaka uliopita wametembea hapa sana, hasa wale KCE. Kati yao mzee Oburu, Senator Oburu na Olengo na Senator Governor Olengo na wale wengine walifanya kazi kubwa ya kuleta jamii mbili pamoja, ya Ukikuyu pamoja na jamii ya hapa Siaya hapa Nyanza. Na jambo la muhimu lilikuwa kuhakikisha ya kwamba ule uhasama umekuwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu umefanya nini? Umekwisha. Na wale ambao walikuwa wanatutusi wakati ule wakiongozwa na huyu mnaita Kachiedhera, na huyu pia ambaye anaitwa akina Kulia, akina Ichungwa na wale wengine, matusi yalijaa chondo chondo nyingi sana. Na hayo matusi waliyapeleka mpaka wakati Uhuru walichikana mkono na Raila handshake, wakasema ya kwamba Uhuru aliharibika kwa sababu ya handshake. Siku ya leo wanalia kule wakiomba Uhuru aende awasalimie. Na mimi nataka kukuambia hilo ni jambo litakuwa gumu sana kupatikana. Na kwa sababu naona wale ambao wako hapa ni watu ambao umri ni bado muko young people. Tafadhali muheshimu viongozi. Wasikizeni viongozi. Watu wa Mlima Kenya kama wagemsikia Uhuru, kile ambacho kinawalamba leo hakigekuwa kinafanya nini? Kinawalamba. Kwa sababu kusema ukweli tumelambwa. Na kila wakati na baba anasema wanatoa ahadi, ile ahadi zote zilipelekwa kule Mount Kenya mpaka wa leo ngo hakuna. Niseme lagu la mwisho kwa sababu tunaangalia. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Na waomba mukae imara nyuma ya baba Raila Odinga, na yeye atatuambia na atatupatia mwelekeo. Halo. Kwa sababu mkiubayuba tafanywa na hao ambao wako serikalini. Hamna. Ugoje hakuna hata kuoja show. Itakuwa kutembea na uongo. Na wanataka kuja hapa kuhakikisha zile kura waliiba pande ile ya Mount Kenya wameiba hapa Nyanza. Lazima nyinyi mukae gagali. Tuchunge kura wakati itafika, na mawe kama inatakikana mawe ikuweko. Wakati raundi hii, sikiza. Raundi hii wakati tutafika kupiga kula, kila mmoja wetu alide kula. Na wale walitumiwa Mount Kenya kuiba kula kwa sababu wizi ulikuwa kule, wakati huu wakubali pia kupiga kula na wapige kula pahali watasaidika kama wa Kenya. Kwa sababu wasipofanya hivyo maisha ya hawa vijana yako katika taabani. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, thank you so much for having boy. Na ametuonyesha mambo mengi ambayo tunatakana kufanya kama viongozi na vile tunatakana kukaa na umoja. Salamu nyingi sana kutoka kule tumetoka. Hivi karibuni utaona pia tukitembea Mount Kenya na kutakuwa umati wa watu ambao wamekubali hawatarabwa tena. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you. Wamesema usalamie maina njenga. Haya, sawa. Sasa hii ni nafasi ya
DAP party leader, ndugu yangu Eugene Wamalwa.